nifanye, nifanye. Tunaifanya naelewa wewe. Bode sika hao. Shenzi. Na kama hutaacha hizi tabia zako, hapa ndani utatoka ama nitoke mimi. Na nakwambia hivi, yule mwanaume haachiki. Ni mtamu kama nini, ni mwanaume mwenye mvuto wake. Yaani shemeji mimi sielewi. Asmira. Haiwezekani umetoka huko kwa japaka hapa. Uliniuliza masuala yako mimi na ila hali umemwacha huko. Wewe vipi? Niko na ujauzito. Ati ujauzito? Siwezi nyamaza. Unaona wako wengine huko alafu utuache sisi hapa. Shenzi mkubwa wewe. Pumbavu mkubwa. Sasa unaniambia ukuze sijui oo ana ujauzito sijui nini. Akoroge kidogo tu na kila kitu kitakuwa. Subira. Subira. Ni nini mwanangu jamani?